Mko tayari namna hiyo? Tayari tutembee namna hiyo? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi tunaanza safu mpya. Usafara mpya. Hatutaki chuki, hatutaki vile vile udanganyifu. Mnaona hawa jamaa jana wanatufanya sisi njama. Sisi hatujapiga mtu yoyote. Wakati ambaye kumekuwa fujo pale popote tumelaani. Jana mimi naona kitu vitu vioja. Vijana wanakuja, sisi tumekwenda tu pale kwa maiti kupenda kusema pole kwa jamii. Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe. Mawe inanyesha kama mvua kwa gari yangu. Inanyesha kama mvua. Sasa nakuja mna hii, nasema kitu gani? Jonathan ananiambia mimi hii ni mawe yote nakuja. Kutoka pale mimi naingia ndani ya ndege. Kiana na ndege naona mtu pale anarusha mwamba kubwa. Amebeba jiwe kubwa anarusha hapo. Kwa ndege mimi naangalia kiwizi nakuja. Jiwe inakuja na siwe, kuna mahali ya kwenda. Inakuja pa. Na mimi nashangaa. Kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani? Shetani? Niambia bwana wewe. Mbona wewe unataka kuwa baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuwa baba yako ya nini? Kitu gani hii? Si ni shetani? Sisi tumesema tunataka wa Kenya ndio wawe waamuzi. Ikiwa kama wa Kenya utakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda vile tutakushinda wewe chukua virago vyako, enda nyumbani. Sini sawa sawa? Sini sawa sawa? Munaunga mkono? Kwa mimi nasema, nataka sisi zote tuungane pamoja kama wa Kenya. Nyinyi nyote, tukae pamoja kama watu moja. Sio? Na mimi nataka nyinyi, muwe kama wanajeshi wa baba. Mnataka mnakubali kuwa wanajeshi wa baba? Angapa mnakubali kuwa wanajeshi wa baba? Sasa kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo nione kwa mkono? Bas, siku ile tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrejeshi mkuu atapiga parapanda kuambia nyinyi kwamba kumepambauka. Majeshi tokeni twende kazi. Atasema namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire.